Mambo vipi? Poa. Uko fresh? Niko fresh. Ani ume uko kwa hii dunia? Ah ndio. Hii dunia hii. Eh, hii dunia tu. Mbona sijakupata mapema? Eh manze, seriously? Eh. Eh. Mwambie si chali yako ako happy sana. Kabisa, anakosaje? Ah, anasema nilipata chombo. Ah ndio hiyo. Eh? Mm. Kabisa. Kabisa. Unampenda lakini? Ah, nampenda wewe. Eh. Leo kuna message kwa ex. Ah ndio, kitu tu simple. Kitu simple. Eh. Ex kwani unamwambia nini ex leo? Namwambia mimi sina mambo bwana. Bora uko happy na pia mimi niko happy. What happened between you and your ex by the way? Distance ileta shida kidogo. Okay, ulikuwa mbali, alikuwa mbali. Yeah, mimi ndo nilikuwa mbali. Wewe ndo ulikuwa mbali. Yeah. So ikabidi utafute mtu wa karibu. Ndio. Eh? Yeah. So ulifanya makosa. Kwa nini? So kwa nini utafute mtu wa karibu na wewe amekungoja kule? Ah, jani ngoja ule ashapata wake. Nyi wanaume mnaweza ngoja kweli? Tunangoja. Kwanza mali chombo safi kama wewe kwa nini usingoje? Ah, uongo. So like wewe ulimpata na mtu ama ni wewe ulisema acha mimi nijitetee mwenyewe? Ah, sasa si yeye mwenyewe pia alikuwa na shida kwamba distance ni kubwa pia. Aha. Na unajua wanaume they always want to be. Aha, vitu ajaza hizi chemicals nazo. So, unajua shida si zetu, ni hizi chemicals ambazo zinatumia hizi. So mwili inachemka sana. Sasa sioni mambo yenu. Mimi siko hapo. I don't know about that. Nani alianza basi? Ilianza kwake, alafu mimi pia. Ukafuata, ukasema mimi na siwezi ngoja. Ah, si ndio. Unangoja nini? Ah, nangoja. Na DM imejaa. Na DM imejaa. Ukasema lazima nitoke na mtu. Eh? Uongo. Ah, si uongo. Ni uongo. Okay, sasa hizi uko na mtu lakini? Eh, niko. Unampenda sana. Ni mmoja lakini. Ah, tu ni mmoja ama? Ni kadhaa kadhaa. Ni mmoja. Okay, mmoja ni yule at least unamuonanga lakini. Ni mmoja. Lakini backup iko? Hakuna backup. In case maybe if anything, maybe. Hakuna. Unajua lazima ukue ready ready. Babe ni wewe pekee. Ah, babe ni. Ni wewe pekee yake. Ni wewe pekee. Unampenda sana lakini. Unaweza mtaja? Napenda. Hapana. Ah! Hapo inazumua. Hadi sawa, tunaelewa. Tunaelewa. Jo pia hizi colors mzee. Wah. Anyway, by the way watu wana doubting colors zenyu. Wanasema ngama zenyu ni ma player. Ni kweli? Guy, si nakuanga kwa vijana, si wasichana. Eh, madam. Juu unapata msekami sasa hizi, unasikia jamaa, kuna huyo jamaa behind the scene kwa kamera pale. Anaitwa ZD. Anasema yeye mzee mtoto wa kike kama kala kama yako, lazima kuwe na CCTV kibao sana. Ah, uongo. Si tuko tu sawa. Inategemea. Yeah. Pia unasema mko na maringo, sijui nini. Sijui jasura kwani. Sikange kwa na maringo singekuwa nasimama hapa na nyinyi sasa hivi. Ah, by the way. So toa nini tukuone basi. Rudisha. Smart. Ah, go smart. Direct unasemaje? Unataka kusema kitu? Eh? Asante. Uko fresh lakini. Ah, niko fresh. Uko poa. Huyu jamaa unaonaje mnaweza mechi kidogo? Yeye anaweza kuwa poa. Hebu angalia. Nene. Yo kala kidogo. Hebu angalisha tu kala tu. Mungu wangu. Mungu wangu. Hii ni tofauti ya nini? Inaweza kuwa poa, inaweza fanana poa. Sasa hii ni nini? Ni jifu ama nini? Ni mkono. Chome, chome. Lakini sina tunaweza unda watu hiyo poa. Hakuna, wewe toka uende bwana. Toka uende hakuna. Ah, yuko na mtu bwana baby, yuko na mtu. Nini? Eh. Yuko na baby yani. Yuko na baby yani. Eh. Eh, nampenda sana. Sawa. Sio exa kwa sasa kwamba mechi maze kidogo hivi. Ah no. Siwezi. Ah? Siwezi. Like bado kuna namba yake? Eh, niko na tunaongeanga. We are good friends. We are good friends. Wewe ex wako? Mm. Good friends. Yeah. Na mbona unamnyima mechi? Si just as impea. Kwa nini na ni vitu zake? Hapo pua. Kama hizo. Jana hapo pua. Hapa ana ako sawa tu. Ako fit. Eh, ako tu sawa. Iko sawa. Nashukuru sana. Aya, karibu. Atunasema nini wewe? Wamtafutie mkombe. Ah no, wako sawa huyo. Anapiga vizuri. Naam. Anapiga game iko juu. Eh? Game iko juu. Ndio talent yake. Ndio. Ulimwacha kwa sababu ya talent. My director huwa anachoma mazee. Eh, ni acha tumalizie hapo tusichome sana. Juu utajipata hapo umetambua kwamba naweza taka ex wangu. Eh, wallahi. Hapo tushapiga ex ni ex. Ex ni ex. Eh. Sasa ni babe tu. Eh, babe tu. Babe tu. Babe tu. Mbona usimtaje basi? Ni babe tu. Ni babe tu. Ndio babe. Wako kadha. Ah. Ati bora tupendana. Hapana. Bora tupendana. Si ati wako kadha ni mmoja. Ni mmoja. Mradi mnapendana. Ni wewe tu. Achana nao. Achana nao na tunachoma lakini ni wewe tu. Hakuna cha kuchoma. Hakuna kitu anasema. Eh, ni wewe tu. Baby ni wewe tu. Hii dunia chunga babe lakini. Ah. Bebe ana mimba huko mapema. Eh, bebe acha. Eh? Ah. Ashai kuuliza kitu kama hivi. Jua nini? Mimba. Oh, so at least kwa watoto. At least kufanya kila kitu kwa ready mapema. Ah.
Juu najua watu nakuwa na uoga chombo kama hichi kinezaenda. Acha mambo. Sasa je, ulizia mtoi? Hawezi. Bado ni mapema, it's too early. For sure. I am. Sasa acha tuachie hapo bana. Director, jitete. Hakuna kutetea. Lakini utaje basi babe. Ah, to record. Babe, si anaitwa babe. Against him mmoja. Wewe wezi kuwa babe. But si mmoja. Ni mmoja. Kanuni. Ni wewe pekee. Tushakata hata. Tushakata. Yuko hapo. Ni mmoja. Ako wapi? Ako wapi? Si ako kwao. Aidan. Acha kukua. Ako kwao. Kwa kiburi. No, but for real, si ako kwao. Tushakata. Kwa utaki tuchomu. Si muendele. Ebele ni mnafikiria. Hakuna shu. Tushakata ni kure. Na shu. Hakuna, nietu. Nietu? Eh. Anaitwa nani? Osijali. Tajiri potee simu moja. Umesawa ni nake, sinu ni bebe. Unasikia moja. Watu wangapi leo wamekutake saa moni? Sina simu. Bei simu mbili, nampatia moja. Eh? Sina simu. Hauna simu aje? Simu yangu iliharibika. Hapana. Mnaongea. Sio mnaongea ngaje na bebe. Si ananipigia anga. Unaweza katia jamaa? Eh, kama ni bamba. Hebu, turekodi.